Kwa siku ya leo niko na somo zuri sana, somo ambalo linaelezea ni kwa namna gani unaweza kuongeza mauzo katika biashara yako au katika huduma ambayo unaitoa. Ni muhimu uweze kukaa na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata yale yote ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuongeza mauzo katika biashara yako, katika huduma unayoitoa. Kwa wale ambao ni wageni katika channel hii, niwaombe mtumie sekunde 2 kusubscribe ili muweze kupata video wa kwanza kabisa kipindi ambacho tunaweka video mpya na ziweze kuwasaidia katika biashara zenu. Na kwa wale ambao ni wenyeji, wale ambao wanafuatilia video zangu tangu mwanzo, niwashukuru zaidi kwa kuweza kucomment na pia kulike, pia kwa kuweza kusubscribe katika channel yangu. Alright, karibu tena. Kwa siku ya leo nitafundisha kuhusu mbinu mbili tu ambazo zinaweza kukusaidia kuongeza mauzo katika biashara yako. Iwe ni unafanya biashara ya kuuza bidhaa ama unauza huduma. Mbinu hizi zitaenda kukusaidia jinsi ya kuongeza mauzo katika kile ambacho wewe unakiuza. Mbinu namba 1 inaelezea ni lazima uwe na option zaidi ya 1 au 2 ambazo mteja anafaa kuchagua. Yaani usiwe na bidhaa moja ambayo ndio unamuuzia mteja. Ni muhimu sana kwako uweze kuwa na option zaidi ya 2 au 3 ambazo mteja anaweza kuchagua. Kwangu mimi binafsi napendekeza uwe na product ama bidhaa za aina 3. Unaweza ukaita moja labda ni small, nyingine iwe ni medium, nyingine ikawa ni large, ama ukazipa labda majina A, B na C. Kwa sababu gani unatakiwa uwe na option zaidi ya 2? Pale ambapo mteja anahitaji kununua kitu katika biashara yako, maswali yanayokuwa kichwani kwake ni kwamba anakihitaji kile kitu ama hakihitaji. Ila unapokuwa na option zaidi ya 1, swali linakuwa kichwani kwake ni kwamba anahitaji product ipi, anahitaji kitu chenye ukubwa upi. Labda anaweza akaona labda anahitaji namba A, anahitaji B au anahitaji C, lakini haitakuwa kwamba ninakihitaji ama sikihitaji. Kwa hiyo ni muhimu uweze kuwa na option zaidi ya 1. Bidhaa ya aina moja lakini unakuwa na option zaidi ya 1. Kwamba anakuwa anajiuliza kichwani kwake kwamba anahitaji kununua kitu kidogo, cha katikati au kikubwa zaidi. Na kuna namna ambavyo utakuwa umezipanga bei zako kwa jinsi ambavyo itamshawishi yeye kununua ile kubwa zaidi. Hii mbinu ni muhimu sana, na ukiweza kuitumia vizuri itakuongezea mauzo kwa wewe kuuza bidhaa ile ambayo ni kubwa kuliko zile ndogo. Unaweza ukapanga labda ndogo, ya katikati na kubwa zaidi. Ndogo na ya katikati bei zake zitakuwa juu kidogo, lakini ile kubwa zaidi bei yake itakuwa inaonekana ni ya chini kulinganisha na hii ndogo na hii ya katikati. Nitakupa mfano. Ikiwa ndogo umesema ni shilingi 1000, ya katikati ukasema unauza shilingi 2000, ile kubwa zaidi inafaa iwe ni 2500. Kwa hiyo mteja akijaribu kuulizia bei, anaona hii ni 1000 ni kidogo, inayofuata ni 2000 na ile kubwa kabisa ni 2500. Kwa hiyo ataamua ni afadhali anunue ile kubwa kabisa, kwa sababu hii ndogo na hii ya katikati anaona kama zimekuwa na bei ya juu zaidi. Kwa hiyo pale tayari utakuwa umefanya mauzo zaidi ya ambavyo ungefanya kama ungekuwa na option moja tu, ile ndogo ya 1000. Kwa hiyo wateja wengi watakimbilia ile kubwa zaidi kwa kuona kwamba wana save na kwa kuona kwamba wanakuwa wamepata ikiwa hawanunui ndogo au hii ya katikati. Kwa hiyo ni muhimu uweze kuwa na option zaidi ya 2 mpaka 3, zisizidi 3. Zikizidi 3 sasa inakuwa too much. Kwa hiyo fanya uwe na option 3 na bei uwe unazipanga kuelekea kwamba unasukuma iweze kuuzika ile ya 3. Kwa sababu vile unapopanga hizi bei ni kwamba unajaribu kusukuma mauzo yafanyike kwenye product namba 3. Hii A na B unaziweka kama vile za kupush product ambayo iuzike iwe ni namba 3. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kupanga bei zako katika mtiririko ambao mteja ataona namba 1 na 2 au ndogo na katikati bei yake imekuwa kubwa zaidi. Yaani anaona hizo mbili zimekuwa overpriced. Kwa hiyo anakimbilia kununua namba 3 ambayo wewe ndio lengo lako yeye aweze kununua namba 3. Hii ni muhimu sana na ni lazima ukiwa kama mfanyabiashara uweze kuitumia, kwa kuwa ina matokeo mazuri na itakusaidia na utakumbuka kuisikia katika video hii. Mbinu hii ni maarufu sana na imekuwa ikitumika duniani kote zaidi na makampuni makubwa. Nitakupa mfano wa kampuni ambayo naamini unaifahamu.
Ukiangalia kampuni ya maji ya Kilimanjaro, wako na chupa za nusu lita, za lita 1 na za lita na nusu. Ukiangalia chupa ya nusu lita inauzwa shilingi 500. Ukija chupa ya lita 1 inauzwa shilingi 800, lakini ile ya lita na nusu inauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo wateja wengi wanakimbia wanaenda kununua ile 1000 ambayo ni ya lita 1 na nusu. Kwa kuwa nusu lita pamoja na lita 1 bei zake zinaonekana ni kubwa kulingana na ile chupa ya lita na nusu. Kwa kufanya hivyo imepelekea mpaka chupa zile za lita 1 zimepotea kabisa. Ni ngumu sana uweze kuzipata sokoni kwa sababu hazinunuliki. Wateja wengi wanakimbilia maji ya lita na nusu. Kwa hiyo wewe ukiweza kuiweka hii mbinu katika biashara yako na ukaweza kupanga bei zake vizuri, ni dhahiri kwamba itakuongezea mauzo katika bidhaa yako ile ambayo wewe unataka iuzike zaidi. Kwa ile bidhaa ambayo unataka iende zaidi, ni kwamba bei yake unajaribu kuishusha kidogo, ama hizi bei za vitu vingine viwili unajaribu kuzipandisha ili ile ya juu ionekane bei yake ipo chini. Kwa hiyo hii mbinu inafanya kazi na ipo mifano mingi tu. Unaweza hata wewe mwenyewe kuangalia hata hii mashirika ya mitandao ya simu kama Voda, kama Airtel, kama Tigo, pia nao wanatumia mbinu hii. Jaribu tu kuangalia katika vifurushi vyao, utaona kifurushi kile cha juu zaidi bei yake kidogo wanaishusha chini, lakini hivi vya chini na katikati wanaipandisha ili uone imekuwa overpriced, uweze kukimbilia kile kifurushi ambacho ni kikubwa zaidi. Mbinu namba 2 ya kuongeza mauzo ni kwamba jitahidi sana usiongee na mteja kuhusiana na bei. Yaani pale mteja anapokuuliza kuhusiana na bei, jaribu tu kumwambia bei, lakini mazungumzo yako ya bezi zaidi kwenye nini ambacho mteja ataenda kupata katika ile bidhaa ama ile huduma ambayo unatoa. Kwa hiyo unampa bei, lakini hapo hapo una switch mazungumzo yako, unarudi kwenye hichi kitu kitaenda kukusaidia kitu A, B au C. Kwa sababu gani? Pale ambapo una bezi zaidi mazungumzo yako kwenye pesa, unaanza kujadili bei. Lakini ukimpa bei alafu ukahamisha mazungumzo ukaenda kwenye ubora, ni kwamba umemhamisha na yeye kutoka kwenye bei, mnaenda kuongelea ubora wa bidhaa. Namna gani bidhaa ambayo inaenda kumsaidia yeye, ni kwa jinsi gani ambavyo akichukua hiyo bidhaa ama akinunua hiyo huduma ambayo unatoa itaenda kubadilisha maisha yake, ni namna gani itaenda kurahisisha maisha yake. Hayo ndio mazungumzo yako na mteja anayofaa kuwa, ila si kwamba ni bei, kwamba kuanzia mwanzo ameuliza bei unamwambia tu ni 2000 then unanyamaza. Hapana, ni lazima useme labda ni 2000, lakini hii bidhaa itaenda kukusaidia katika jambo A, B, C, D. Hii bidhaa itaenda kukurahisishia maisha katika hapa. Hii bidhaa ni nzuri kwa sababu inatumika labda namna hii, inaongeza hichi, inafanya hivi, inapunguza matumizi labda ya muda katika kufanya shughuli zako. Yaani unaelezea ubora wa bidhaa yako na kazi ambayo bidhaa yako inaenda kufanya. Lakini mkiweka mazungumzo zaidi kwenye pesa, ni kwamba mtabaki kujadili pesa, na hiyo ni ngumu wewe kufanya mauzo. Lakini ukienda kuongelea bidhaa inasaidia vipi mtu na akili yake inahama, anatoka kufikiria kuhusu bei na moja kwa moja anaanza kufikiria kuhusu msaada ambao anaenda kuupata katika bidhaa ile. Tuangalie mfano mmoja. Ikiwa labda unauza simu na mteja ameuliza, ameangalia simu, unaona kabisa ameipenda, na moja kwa moja amekuuliza hii ni bei gani? Pale labda unaweza kumwambia hii simu ni 200,000. Lakini hii simu kama unavyoona ina kamera nzuri, unaweza kumtajia zile megapixels zake, labda megapixels 13, inakaa na chaji muda mrefu, hii simu inashika network vizuri, hii simu ina sauti kubwa, hii simu ina space kiasi fulani, hii simu ina RAM kiasi fulani. Kwa hiyo unakuta unamtajia zile sifa za ile bidhaa ambayo wewe unauza, na mwisho siku kwenye vile vitu unavyomtajia pengine kuna kimoja kikamshawishi zaidi yeye kuchukua ile simu, tofauti na kuanza kwamba kukwambia ni nzuri lakini hiyo bei ni kubwa. Kwa sababu gani? Ukimpa tu bei dry, unamwachia room ya yeye kuweza kukuhoji ama kuweza kukuuliza kuhusu kushusha bei, ama kukwambia bei ni kubwa, ngoja nikatafute, ama ngoja nitakurudia. Lakini ukimpa bei alafu unaendeleza yale mazungumzo, na mwisho yale mazungumzo usimwache hewani, unampa swali. Ukimpa lile swali, ni moja kwa moja kwamba yeye ataenda kujibu lile swali ulilomuuliza, na hataweza kurudi nyuma aanze kukuuliza kuhusiana na bei, kwamba mpunguziane ama bei ni kubwa ama imekuwa namna gani. Kwa hiyo unamuelezea zile sifa za bidhaa, na mwisho wa maelezo yako hakikisha unamwacha na swali ambalo yeye atalijibu linalohusiana na sifa za hiyo bidhaa husika ambayo wewe unauza.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kumtoa mteja katika akili ya kufikiria kuhusiana na bei, na mpaka aje kwenye pointi ambayo atakuwa anaongelea ubora ama anaongelea msaada ama anaongelea ni kwa namna gani bidhaa ile inaenda kurahisisha maisha yake. Hii ni mbinu ambayo inafanya kazi vizuri sana, na ukiweza kuitumia ipasavyo itakuongezea mauzo maradufu katika biashara yako. Kama ilivyo kawaida yetu, ukiangalia video yetu mpaka mwisho, lazima tukupe bonus ama tukupe cha ziada ambacho kitakuongezea thamani katika video yako ambayo umeangalia. Ni kwamba si kwamba bidhaa zako ni bei ghali, ila ni kwamba umetarget watu ambao si sahihi. Yeyote ambaye anakuja kwenye huduma yako ama kwenye biashara yako na anakuambia bidhaa zako ni ghali, bidhaa zako bei yake ni kubwa, siwezi kununua hii bidhaa kwa sababu bei ni kubwa. Si kwamba bei yako ni kubwa, ni kwamba umetarget mtu ambaye sio sahihi. Bei yoyote inaweza kuwa rahisi na inaweza kuwa bei kubwa ambayo haiwezi kununulika kulingana na mtu unayemtarget. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuangalia aina ya watu ambao unawatarget katika biashara yako. Anaweza kuja mtu ambaye uwezo wake ni wa chini, akakwambia bidhaa zako ni za bei ghali sana. Lakini anaweza kuja mtu ambaye uwezo wake uko juu, akakwambia bidhaa zako ni nzuri na bei yake ni cheap. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa mteja kukwambia bidhaa zako bei yake ni ghali. Jua tu kwamba umetarget mtu ambaye si sahihi, na kwa kufanya hivyo haitakuvunja wewe moyo wa kuendelea na biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kujua hili, na linaweza kukusaidia sana ili uweze kuendelea na biashara yako bila kuvunjika moyo. Basi kwa leo nilikuwa na mbinu hizo mbili tu ambazo niliamua kushare na wewe ili ziweze kukuongezea mauzo katika biashara yako. Nikuombe tu, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, lakini kwa wale ambao ni wenyeji katika channel yangu, niwashukuru kwa kuendelea kuwa na mimi mpaka wakati huu, na niwaombe usisahau kulike na comment. Vile vile ni muhimu sana kushare na marafiki zako ili na wao waweze kujifunza jambo jipya kutoka katika channel hii. Nawaambie kwamba nawashukuru sana na nawapenda sana.